ajiita mapasta, mnaenda huko mnakulana na makondoo, mnaambukizwa ukimwi, mnakuja hapa mnataka kuniambukiza. Lakini Mungu ni nani? Hainishiki. Jesus, and he shouting, mimi uko penye niko, niko tu, hey, oh God, oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Nikienda church, I'm the one ministering, but the way these people are looking at me, these people are looking at me like they are judging me, like, eh, huyu pasi, akona ukimwi aje, na bwanake hana. But my husband alikata, alisema ataki stories za kuenda kupima VCT. Anapima nini, ataki. So, unajua the more anakata, the more mleku jamaa kumbe. Ndio alifanya hii mambo, anajua kitu anafanya. But sasa mi, I didn't want to waste my time kwa sababu sikutaka kuinfect mtoto wangu. So, but sasa venye my husband alikubali kuenda kupima eventually, alipatikana akiwa negative. And remember, mimi all my, and this time I was already serving as a pastor even. So, I'm thinking to myself, where did I go wrong? Like, what happened? My husband is not positive. I am positive. Nitaambia nini watu? Like, what happened? So nikakaa chini nikaanza kupiga hesabu zangu, hii kitu inaweza kuwa ilitoka wapi? And I remembered where it could have come from. Nikajiambia, mbona haikumshika? So hii kitu ikaanza kuniumiza sana. Nikaanza kupatwa, unaona hii stigma sasa ikaanza kukuja vizuri. Ni sasa akinitukana hivyo sinabaki na majirani. Kuna time nilianika nguo zangu mpaka kwa jirani nikapata zimetolewa, zimerushwa kwa kona yangu huko. Ati hapana, kila mtu anike manguo zake kwa kamba yake. Unaona vinyo na match na hii besheni. So akamatch living room, akamatch even even. Akaanza kuimba luere, luere, luere. Nikashindwa, who is dead? Nani anazikwa? Akaambia, unasikia mwenye naimba hii wimbo? Nikaambia, hey, this is how I'll be matching with your coffin when you'll be dead. Nikapelekwa hosi. Kufika hosi, nikakuwa confirmed pregnant. Kumbe ile temenye huu jamaa tulinini na yeye, na akaenda na hii, alinecha na ball. We, bethe niko fata hiu? I'm very fertile. Yeah. So aliniacha na bole. Na sasa nishaambia madhe narudi. Na ukumbuke nilishaambia madhe umjamaa si boyfriend yangu. Na mama anasikia, mama obviously akisikia niko na bole, si atajua tu story ilikuwa ya uongo. Like seriously. Story itakuwa itakatu ya uongo, but ni ukweli. Mimi ndo najua ni ukweli. Yeye sasa akisha bole kishaingia, mtu understanding ya aje. No aje na umpendi ya aje. So nika decide me, wacha tu nizimei simu. Sitaongea na mam sai. So siku mwongelesha tena, nikazima simu kwanzia. Iyo time niliambiwa niko na ball. Na nikakaa 3 days. Nikaakisha. When niliakisha, akanipigia like immediately. Akaniuliza, what happened? So ulikuwa ukuje. Nikamwambia, we, nilikuwa nikuja lakini sitaweza kukuja. Akaniuliza, nini tena, fea bado itoshi? Nikamwambia, hapana, nilienda, nikaambiwa niko na mimba. Akakata simu. So, akupiga tena. Alikaa kidogo, like 2-3 days. Akanipigia. Akaniambia, hata kuenda kwa maneno mingi. Anambia tu, Nancy, sasa, we umeolewa. Penye huko ndio kwako. Nikamwambia nikamwambia kimamsi nilikwambia huyu mtu simpendi. Anambia hata wengine wetu tuliolewa kama hatuwapendi. Lakini siku hizi tunawapenda sana. Sasa utalan kumpenda. Huko ndio kwako. Uwezi kuja na mimba na niko na mtoto wako hapa. Aje? Wewe unaona kama inawezekana? Wewe kaa tu huko. Lea mtoto wako, wejua tu umeolewa. But in my heart I'm like, mimi I had not planned this for myself. Mimi lazima nitatoroka. But now I'm thinking natoroka nikienda wapi. Kasema ini, wacha nikae nizae kwanza, then I'll think of what to do. So nikakaa, nikavumilia, nikakaa, nikakaa. These people were good. Hawakuwa ini mistreat, hawakuwa ini treat any differently. Walikuwa very caring and loving. But the guy was never there.
tangu aende Nairobi ako airudi until I was 8 months pregnant. Nikiwa 8 months pregnant nilishikwa na yellow fever. So I was so sick mpaka wakadhani I'm going to die. Because at this time I'm sick, I'm supposed to go into labor anytime. So nikawa aliogopa wakona, hey, this one is serious. So they called him, akakama. So kukuja ndo wakaanza sasa kutafutana na namba ya my dad. Umwambie sasa mtoto wake penye yako. Waka call my dad. Kumwambia, oh, sisi ndo tuko na Nancy. My dad is like, sahi ndo mnaniambia? Sahi? Juu mtoto wangu ni mgonjwa. Sahi ndo mnaniambia? Hizo ni miezi ngapi mmemaliza kama mmenyamaza? Hivyo venye mtoto wangu wako, ndio nataka kumuona. Mumweke kwa gari, nitalipa fare mwenyewe. Akuje Nairobi. He, mi namsikia akiongea from the other side. I'm like, mi mwenyewe hata siwezi kaa sijashikiliwa. Then I'm thinking, hii distance wenye ni refu. Nitakaaje kwa hii gari mpaka nifike Nairobi. Si nitakufia kwa barabara mimi. Najui niko na bol. Nikamwambia nipeni hiyo simu nimuongeleshe. So, nikashika simu. So, hata sauti itoki vizuri, I'm weak. Natuli kusema hiyo halo asikie. Akasema, Nancy, huu ni wewe? Akasema, niuliza nini mbaya? Akamwambia niko mgonjwa. Akaniambia, watu wakuweke kwa gari. Wakukulete hapa, penye niko. Venye uko hivo, utakupeleka hospitali mwenyewe. Akamwambia, dad, siezi. Anuliza uwezi aje. Akamwambia niko na mimba, karibu kujifungua. Akanyamaza, nikadhani amekata simu. Nikaangalia na bado simu iko on. Hello, asemi kitu. I'm thinking, at this point my dad was crying. I'm just thinking, alikuwa analia. Like, alikuwa so disappointed, at the same time so sorry. Paka akashindwa kuongea. Finally, akaniambia, ukijifungua, nataka kukuona huku. Na akakata simu. But mimi nika feel a sign of a relief juu finally my dad amejua penye niko, my mom anajua penye niko, all of them know I'm sick and I'm pregnant. So nika feel at least I'm safe. So Mungu alikuja akanisaidia nikajifungua. I got a baby girl. Na venye nilipata mtoi wangu hivi akili yangu tena ikaanza kuchapa kuhepa. So huyu boy after tu nimezaa tukakaa naye like a month akarudi naye akaniacha home tena. Mimi nikarudi nikaendelea kukaa home nikapigia my mom nikamwambia mom mimi nataka kurudi. Akanambia uwezi rudi. Sasa wewe panga na hao watu wakuje wajue unaishi wapi, wakuje wajue kwenyu. So nikawaambia wakanipeleka kwetu. Na walinipeleka by the way hivyo. Like walinipeleka hivyo. Walibebea tu mamangu ndizi. Na my mom amepanda mandizi mob kwa shamba yake. Kwanza yeye ndio sasa supplier, ushago, alafu watu wanamletea ndizi. Surely. Ndizi peke yake. Na sasa hizo ameita, unajua waluya, amefanya sherehe. Like my daughter is coming home, she's married now. Ananiletea mjukuu. Ataki embarrassments. Juu watu walikuwa wanajua Nancy alizalia kwa boma, huyu hakuna mali anaenda. So anafurahi at least it's a cover up. At least wacha watu sasa wakuje wakuje kwa boma hapo nimeleta mazawadi za mtoto, wameletea Nancy mazawadi wanaongojea bahasha zao. Then nothing was given. Nikamwambia my mom, relax, maybe hawa watu hivi ndo wanakujanga, they'll come again officially now. Walikuwa wanakuja tu kujua ni wapi. Watakuja tena. So wakatulia. But my dad Nairobi alishaambiwa wageni wanaenda ushago. Na kama baba ashafikiria already kuna pesa. Ashakuja. Alisa akukuja jo alikuwa job lakini anajua share yake yuko. Kama baba. So akaambiwa ati watu wa kuleta kitu. Do you think he believed that story? Alisema mimi kama mwanaume niende kwa bibi yangu mikono mbili na ndizi. Hiyo ni uongo. Nyinyi mlikula hiyo pesa. Yeah. Do you know he believed mimi na mamangu tulisikwanda hiyo pesa tuliachiwa. Hakuwa na believe ati mtu na akili zake timamu anaweza kuna in-laws na akuachie ndizi. Like haiko inaingia hapa. So mimi nikarudi kwangu,
my mama akanambia nianze kupika kwangu, nikaanza kupika kwangu, basi sasa hao watu wakanigeuka tena. We, sasa ndio nikaanza kuona njaa na macho. Unajua initially nilikuwa nakula kwa mother-in-law, lakini sasa mimi nilidecide kupika kwangu, aliniambia zikiisha urudie wapi? Kakamega huko kwa mamako akupatie zingine. Ati kama wewe sikia ninakwambia na mimi ndio mamako hapa, zikiisha kwa mamako. Na baadaye ziliisha nikaambiwa niende Kakamega. Na Kakamega ni the same distance tulikuwa katikati ya hiyo distance ya kutoka huko mpaka Nairobi ilikuwa the same na ya kutoka huko mpaka Kakamega. Guy. So mimi ndio huyo nikaanza ku starve baby alikuwa na 2 months. We, niliona njaa. 3 months sasa ndio ilikuwa climax. Nakumbuka nilikuwa naenda kwa shamba za wenyewe za watermelon na kula watermelon. Tumbo ijae maji. Alafu watu walikuwa wamepanda like ungekosa fruits kama mandizi, maembe, ungekosa mapera, ungekosa miwa. So nilikuwa natoka anga nikitoka kwa hii shamba niko kwa maembe, nikitoka kwa maembe niko kwa mandizi zenye zimevia kwa mti, nikitoka hapo niko kwa miwa. Yani hiyo ndio ilikuwa lifestyle. But pesa sikuwa nashika. Huu jamaa alikuwa akituma pesa anatuma direct kwa mamake. Sasa ni mamake anipee. Na mamake anipee. Then I don't know how I managed to find transport. Nikahepa. Mtoto wangu alikuwa na 3 months. Nikahepa nikasema let me just run away. Hata nikihepa sikuwa najua naenda wapi. But nilikuwa nasema tu acha niende nitajulia mbele. Bora nitoke kwa hii compound. Jua alikuwa ananichunga. Nikifika karibu na gate unasikia tu enda nansia naenda wapi. So nikapanda basi nikarudi Nairobi. So kufika country bus I'm asking myself sasa niende wapi? Niende kwa my dad ama niende kwa huyu jamaa? And I'm thinking huyu jamaa hata sikuwa yenda kwake, sijui anaishi wapi. Tulikuwa tuna meet tu job. I'm like niende job, I'm thinking venya wase walinisaliti, like I don't want anything to do with them, ile group yetu, like I don't want anything to do with them. So nikasema let me call this guy. Nikampigia simu. Mark you, hii namba yake nili have kuiba kwa simu ya brother yake. Juu hata hako amenipea namba yake ya simu. Nikitaka kumuongelesha nilikuwa nenda kwa madhe huko naongea naye kwa simu. Hapo. Sikuwa na namba yake. So nilitem tu brother yake kama cha simu kwa meza. Nikaenda nikachukua namba na nikatoka. So nikafika nikamcall. Akasikia tu sauti yangu akaniambia ati kwani uko wapi, kuna makelele? Juu siko kwa boma mali kumetuli, nimetoka na sitokangi. So kwani uko wapi, kuna makelele? Nikamwambia niko country bus ya Nairobi. Ni unikujie ama uniambie penye unaishi ama mimi narudi kwetu? Nani anataka kupoteza bibi? Hakuna. Na mtoto kwanza. Si ndio akanikujia? Tukaenda. So kufika kwake nikaanza kuwisha sasa hata nilikuwa natoroka nini, ningebaki tu kwenye nilikuwa. Unaona ile ni kama una jump from the frying pan into the fire. Yani hii nyumba ilikuwa, sisemi nyumba ya mabati ni mbaya by the way. Sisemi ya mabati ni mbaya, msini misquote juu nilishi huko anyway. So kalikuwa ka single room kingine kama mabati kadogo kachafu. Alafu sasa tumejaribu kufunika joto na gazeti. Tumejaribu kufunika joto na gazeti all over. Sema bangi. Ilikuwa inanuka bangi. Nikajiuliza, hapa ndio naenda kuishi na mtoto? Hapa. Hii kwanza inatoshana na ile choo ya my dad huko kwenye nilitoka. This was the size of a washroom. Hapa ndio nataka kuishi. Hii ndio life nimefika. But nikasema anyway, this is my life. My dad hiyo ni yake. And I'm sure akufika hapo overnight. He started somewhere. Nakumbuka akiniambia story yake ati venye alilala kwa mtaro Nairobi. So inakuanga ikini encourage at kama alilala kwa mtaro na akaishi kwa nyumba smart, hata sisi tutatoboa. So nikasema hai dhuru, bora tuko na yeye, we'll put our heads together. Tusonge mbele. We ati nitam change. Kumbe ndo alinichange. We huu jamaa kumbe venye tu aliniachanga ushago hivyo ndo aliachanga kwenda hiyo job. Sasa akadecide kuingia kwa ulevi vizuri. Na si ulevi tu, bangi. Hii kitu nilikuja kwamba inaitwanga kuberu, unajua? Ya kuweka hapa chini. So jamaa alikuwa anatumia hizi madrugs vibaya. Yaani vibaya. Hadi anunui food. Na wanaume wakitaka kunitesa wanatesanga tu na tumbo. Naenda sijai nona.
hadi saa hii. Sasa anunui food, rent hizo nyumba zilikuwa ni, zilikuwa tu rentals tu babake, so amepoa kamoja. Eh, so nikitaka kukula lazima bado niende kwa dad huko. Kwa babake huko anipe food. Ataka ni wote enda kila siku. So nikaamua acha nijikaze mwenyewe nitafute kitu ya kufanya. Nangangana nikifanya kakitu kani kama ni samosa nataka kupika mse atakuja tu kama amezikula. Sasa hata sina vitu za kuuza. Ah, nikangangana najaribu kumwambia tufanye kitu ita improve life yetu. Ataki namwambia aki situjaribu tufanye hii. Ataki namwambia okay, fanya hivi my dad najua amejam saa hii but tunaweza enda tumwombe msamaha. Alafu kama kuna job mahali najua anaweza akakulink. Eh, I'm very sure atakulink. My dad ana roho mbaya. Anaambia pana sina mpango kwenda kwa na dad saa hii. Acha kwanza nijipange. Anasema ajipange na ajipangi, analewa. Ah, mimi niko na huyu mzee nikaa ananiwaste. Nikasema after all easy life nilikuwa nataka. Nikajiangalia nikasema ah, mimi si bado ni msichana mdogo. By then I was 20 what? I think I was 23. My daughter is now 16 years old. Eh? So 16 years ago, plus minus 2. That and is. My son is 18. Oh. Mm. My I think sahi, it was like 14 years ago. Yeah, my daughter sasa. Hey. Mimi nika decide wacha mimi nirudi tu kwa dad niombe msamaha tena anisamee tu tena nianze afresh easy life nataka. So nikarudi home, then my daughter alikuwa almost kufikisha 2 years. Kurudi home nikapata kumbe my mom alikuwa ameshakuja ako Nairobi pia with my son. Ah, nikasema this is good. Nika apologize by the way, nili apologize tu vizuri. Unajua kwa apologize ile una apologize paka tu lazima mtu akusamee. Nili apologize hivyo. Na my dad akaniambia this is the last time he wants to see me pregnant with a baby. The next time ataka kuniona na mimba ni kama niko kwa na nimeolewa officially. Si ati nimeolewa hii ya kurukaruka hii ya kutoroka. Nikamwambia dad mimi hata kuolewa haiko kwa kichwa yangu. Na nilianza nilisema mimi ni bibi. Chao. Sasa nikaambia my dad mimi I'm not going to think of men. Sitaki story ya wanaume, mimi nataka ni focus. Kama unaweza nipeleka college or anything I'm ready to begin afresh. Akaniambia okay, nitakupeleka driving school at least mind yako ianze kurudi sawa. Alafu pia uanze computer classes tukifikiria what to do next. Nikasema ah, that's good. My mama akaniambia Nancy, I'll take care of this one also. But mimba ingine sitalea. Mimi nitakulelea tu watoto wawili. Lakini nasibu lingine si hapa kwangu. Nikasema it will not happen again. So nikaanza college. Hiyo driving school. Nikafanya, nikamaliza. Nikaanza computer classes. Nikiwa 2 weeks into computer classes, nikaanza kunotice changes kwa mwili yangu. You know, mimi si mchana sasa. Like, okay, mimi ni dame, but sasa mimi ni mama. I know the difference of between a flat tummy and something that has someone inside. Nikaanza kuona ni kama na feel pregnant ama ni nini. But nikajiambia maybe tu ni hormones or something. Kasema acha tu niende nipime nijue ni nini. Do you know, nienda kupima na ikareact. Nikajipata na bol tena. Kumbe nikitoka huko nilitoka na mimba na sijui. Naanza kujiuliza hii mimba nimetoka huko kama mtu wangu ako 2 years. Ilikuwa wapi kunipata kama bado? Ilikuwa wapi, like ilikuwa wapi kukam hiyo time nikiwa huko before nitoke? Mbona nishatoka ndio sasa inanifuata ati sasa niko pregnant? Like must I go back? Nikakumbuka venye nilitoka huko na madharau. Alafu venye tena life imekuwa hard. Ya huko tena nirudi huko na mtu na ball tena nipeleko tena ushago niteseke. Nikasema afadhali ni kwetu fala. Wacha tu nijifiche. Nikakuja na sikuambia mtu, nikanyamaza. Juu sasa najiuliza, hii hata naanza kuambia sizaje. Like I'm the first born. What example even am I showing them? Okay, mama aliniambiaje? Dad, what I feel aje? Like watanibebaje? Ni nini mbaya na mimi? Nikasema wacha ninyamaze nivumilie
nizae, ah, nivumilie bol, nimalize hii computer classes, ilikuwa, I think ilikuwa 2 months. Nimalize alafu, by the time namaliza, nitajua kama na toroka niende kutafuta ka job mahali, nijipange. Hiyo ndio ilikuwa plan yangu. But bol ni nini? Wezi ficha bol. Inakujanga tu, inakuja tu, inakuja kwa pesi yake. Siku ingine my mama akaniita, akaniuliza, Nancy, hebu come. Unakaaje? Uko na mimba? And then me, I'm one person, sijui kudanganya. Nikamwambia tu eh. And then she fainted. Akafaint na it was a very serious faint. Iko ile ya jokes. Ile yenye mpaka tulimpeleka OC. Wow. Na akalazwa. Pressure ilipanda. Na nakumbuka venye nilienda kumuona, akaniambia, Nancy, uko na mimba tena? Nancy, kwangu utoke. Before nikitoka hapa hospitali nisikupate kwangu. Aki babako aweze akakuona na mimba tena? Hawezi. Nitamwambia nini? Kwani sikufundishangi? Ujui family planning? At that time, hata family planning haikuwa kwa kichwa yangu. Juu mimi nilikuwa na sikuwa na plans za kupata mimba na nilikuwa na count masiku zangu mwenyewe. So I was like, pregnancy cannot come. Napiga hesabu yangu mwenyewe. But hesabu ikanipanga. We, akaniambia fanya hivi, we uache tu watoto wako nitaangalia. Lakini wewe, just go. In fact, hata madada zako wasijue. Enda tu, toroka tu, enda kwenye utaenda. Nikamuuliza niende nitoe. Akaniambia, eh, utoe nini? Nilikuambia story ya kutoa hakuna. Wewe enda tu na mimba yako. So I'm thinking ni mambua niende. Where am I going? Okay, na my dad sasa tena akiniona, pia mimi sitaki anione. Just taki, aki si imagine, itakuwa noma. So, nikasema nikitoka hapa usi, nitapitia kwa estate fulani. Tukua naishi karibu na Nyayo Estate. Nikasema nitapitia Nyayo Estate. Niingia hapo ndani, niulize hao masongo hapo kawa niza nipatia job. Ya hao na nilale hao uku kwao. Kama waneza kubali, then nifanye kazi na bidii sana. Nikilipwa, niende nifanye, nikarendishe kanyumba kangu kama bati, kama kale kini nilitoroka. Juwa kukalikuwa tuki. Nikaenda, nika knock the first door. Reception haikuwa mzuri. Nikataa tu, nikasema this is a very bad idea. Wacha niachane nayo for today. Nikajipeleka clinic. Nakumbuka nilitoka tuka nimeenda clinic direct. And I don't know with me. Bado nilikuwa najua I'm carrying a baby inside my womb. And still I didn't want to punish my child because of what I was going through. So nikasema wacha nianze tu clinic. Nikajipeleka clinic. So nikienda kuanzisha clinic, I think I was thinking too much. By the time namalizua nikirudi, alafu pia sikuwa na pesa, nilikuwa natembea tu pole pole. Kulikuwa mtu alikuwa ananifuata na mimi nilikuwa nimelia tu all through. I think I was even talking to myself, but sikujua. That is why I respect people who talk to themselves kwa barabara. Si wajajingi. Ushaipata watu? No. Eh, wanaongeanga peke yao, wengine wanacheka tu. Mimi nikiona anga mtu anacheka naambia, "Hey, your time is coming. We relax." Eh, kama hujapitia hii stage. Wewe ngoja. Eh, yako itakuja tu. I don't judge them. Ukipata mtu anaongea kwa barabara peke yake achana tu naye. Kama uwezi msaidia, achana tu naye aongee. So this guy kumbe alikuwa ananifuata for a long time. Akanifikia akaniuliza, "Hey, mambo? Nimekufuata, kwani unalia?" Nikamwambia, "Hapana, sili niko poa." "Ati aye unalia?" "Wow, so akiniuliza hivyo ndio sana nasikia kulia vizuri." Hey. Nikamu explain ya situation yangu. Like nilikuwa namwambia nikaa ni mtu hata anajua. Na hata simjui. Like a total stranger. But nikamwambia everything mpaka hapo penye nimefika. Nikamwambia like venye tu nimekuwa mpaka penye nimefika. Akaanza na watu wako sasa wako wapi? Nikamwambia kwa huko huko kwa mom na dad. But nafanya nitoke na sijui naenda wapi na hii ball. Akaniambia, "We pole, hiyo story yako ni uchungu lakini sasa una plan?" Nikamwambia sina plan, nataka niende home. Nirudi kutafuta kazi. Akaniuliza, "Kazi utapata ukiwa na mimba?" Nikamwambia itabidi nipate. Akaniambia, "By the way, pia mimi niko na pressure saa hizi. Niko na pressure sana, niko na stress pia mimi." Nikamuza nini mbaya. "Najua uko home venye wamenipatia pressure. Sina hii miaka yangu. Wanataka nikuwe na wife." Nilikuwa na wife, lakini amenitoka. So, in fact, ametoka. Hata sijamaliza mwezi.
kama hajabeba vitu. Hata tukienda na wewe kwangu sasa utapata nyumba yangu ikiwa vacant. Alibeba vitu na kaenda. Nikamuuliza, "Eh, kulikuaje?" Akaniambia, "Ah, ni story za ulevi, nini nini." Tukakosana hivi, alikuwa na mtoi wake boy wakaenda. Nikamwambia, "Wewe pole." Akaniuliza, "Unaweza taka kuolewa?" Mimi sasa sikuwa excited juu ya kuolewa. Nilikuwa excited juu ya place. Nikamwambia mara hiyo hiyo. Mimi ndio huyo. Very available. Nioe. So akaniambia, "So what we do? Wacha niende ushago kwanza niwaambie nimepata mtu. And then sasa nikuje nikuchukue tukae pamoja. Then ukishajifungua tutapanga venye tutaona your parents." Nikamwambia, "Hapana. Uende ushago. Naenda sahi home. In fact, natoka hapa nikikimbia usiku kwambia mom, nimepata penye nitaka, nikimbia kwa nyumba nichukue vitu. Twende." Akaniambia, "Uko sure, uko sure?" Akaniambia, "I'm very sure. 100% sure. Si nimekuambia lazima nitoke kwa hiyo hao before my mama atoke hosi. Wewe twende." Akaniambia, "Ni sawa." So, with that guy, tuli date 3 hours. The 4th hour, mimi ni bibi. Nishakuwa married. So nikakimbia usi, nikaambia my mama, friend of mine, a lady friend of mine, ameniambia atani host. Mpaka nikuwe sawa. Mama akasema the better, enda. Kwani niliangalia nyuma? Mbio. Nilitoka mbio. Ujamaa alikuwa ananingojea huko kwa gate na mango zangu kadhaa. Tukaenda. Kufika nikapata tumeenda kwa nyumba nyingine ya mabati. Tena. Tena. But at least hii ilikuwa kubwa kiasi. Alafu sasa ni safi. Aina hizo mapatches kwa ukuta ni mabati safi. Ni mpya bado. But haina kitu. Wenye tu aliniambia ni vacant. Sasa si understand huyu jamaa alikuwa ananipima ni kama ndo alikuwa amehama anaanza life. Hataki kuniambia tu kwa ile anambia amebebwa. Kwani huku yamu na kwanga waongo. Si ukwenge tu honest ukikatia mtu. So mimi hataki kunisumbua I didn't mind. Mimi nilipata penye tutaanzia ndo tutaanzia. Nikamwambia, "Ah, usijali hapa, tutaanza pamoja tu, tutaendelea. Bora nyumba ni safi, hainuki bangi." So tukaanza life hapo. Tulikuwa tuna kama pesa moja kadogo. So na cast off na tusufuria tuwili. Yeah. Na nika feel this is my house, at least we are starting somewhere. So tukakaa peacefully, ya kaanza kuambia watu wa kwao wako na bibi, hadi anawaongelesha, ananiongelesha, anaongelesha kwa simu, niko na mimba yake, na akaniambia mimba wajue tu ni yangu. Nikasema, "Ala, yani Mungu alinitumia tu angel barabarani. Si Mungu ananipenda." Who can do this? No. Saizo anajua bado niko na watu hii home, lakini msumbui. Nilikuwa nishamwambia my other two kids wako home, na hii mimba pia si yake, na ashtuki. Nikasema, "We, huyu ni malaika. Raundi hii nimeangukia." So mimi sitaki kuangalia life. Na hii nyumba haisezi compare na room yangu ya my dad's home. But sasa I'm very sure now, hiyo si yangu tena. This is now mine. Hapa ndio kwangu. So nime relax, akili imetulia. Babangu alikulanga block kitambo. Sasa nimetulia tu, niko tu na namba ya my mom pekee ndio tunaongea na my sis. Sasa wenye boli yangu ilifika 8 months ndio huyu jamaa akaanza sasa na sijui nini nafanyikanga mimba zangu zikifika 8 months. Lakini your spirit nilirebuke. Sasa huyu jamaa ndo akakumbuka yule demu yake. Ako na girlfriend. Wakaenda wakalewa usiku wakakuja saa 7 saa 8 hapo. Wakakuja wamelewa, wote wawili wamelewa kulewa. Na mimba yangu ni kubwa imefika huko. Wakafungua nisha mlango wakaniambia, "Wewe songa, songa huko. Tunataka kulala ama uone." Nikarushwa na mimba yangu kubwa huko kwa ukuta. Huyo boy akalala katikati. Huyo demu yake akalala usaidi ya mwisho. Na wakaanza tu kufanya vitu zao hapo. So mimi nikaamka nikasema mimi silali hapa. Nikaamka nikaanza kutembea tu nikienda. Hata sijui nilikuwa naenda wapi. Juu hii place nimehamia pia si place niko familia nayo. So nikaamka nikaanza tu kuenda. Ilikuwa saa 9 sasa. Nikaanza tu kuenda nikasema let me just go wherever I'll go. By the time asubuhi imefika nikirudi nitapata watu washaenda. So nikajipata kwa gate ya church. Nikagonga hiyo gate. Soja akakuja akafunga kumza, "Eh, nikusaidia na nini?" Nikamwambia, "Nisaidie na mali pa kulala."
akaniangalia na mimba sikai chokora. Kanza ni nini? Nikamwambia nimepigwa. Bwanangu amekuja kani mlevi na amenipiga. Naogopa kurudi kwa atanipiga tena. Acha tu nilale asubuhi kama pombe imeshaisha kwa kichwa nitarudi. Akaniambia oh pole, ingia ulale kwa hii aka ka room kake hapo kwa gate. So mimi nikaingia nikalala hapo, yeye akalala hapo kwa gate. Hapo nje kwa gate. So asubuhi yake mimi nilifanya kwa mshwa na hizi instruments za church. Nikasema ala, kumbe leo ni Sunday. Hata sikuwa nakumbukanga kama Sunday ina existing. Ala. Nikasema eh, kumbe hata hapa ni church. Si nikitoka tu hapa ndani niingie tu shu. Eh. Ni past time mpaka saa saba. Eh. Alafu nirudi. So nikatoka hapo nikaingia church ku past time. Mm. Nika past time wenye nilikuwa nataka church ikaisha. Mm. Yo pastor, alikuwa anaitwa Pastor Nancy. Akakuja akaniuliza namesake. Yeah. Na pia bwanake alikuwa anaita kama my husband. Sasa hivi kafanya nikampenda zaidi. Like yeah. I will share. Huyu mwenye tunashare, we have so many things in common. Yeah. Anaitwa Pastor Nancy Fury. And I know she follows me by the way. Mm. Hey. So akaniita akaniambia, "Mama, uko aje?" Niambia mimi niko sawa. Ati whatever situation you are going through, nataka tu ujue you are not alone. God is with you. Na pia si tuko na wewe. Akashindwa mama ananiambia ni. Mm. Yeye anajua situation napitia kweli. Anajaribu kuniambia. Yeah. Akaniuliza umeokoka? Akamwambia sijaokoka. Hata si basi nikuambie uokoke. Nikamwambia hapo tu ndio utaachia. Hapo tu. Hapo tu ndio utaachia tusikosane bure. Yeah. Ati unajua Jesus will change will fix your life in case kuna kitu iko broken, Jesus can fix it, you know. Nikamuuliza, "We, do you know what I'm going through?" Unajua nimeacha watoto wangapi na niko na mimba kwetu? Like that Jesus anaweza rudisha watoto kwa tumbo? What will he fix? It's already broken. Ata fix nini? Wachana tu na mimi. If you want me to come back to your church, don't tell me about salvation. Well, ubiri tu ambia watu wengine waokoke, lakini mimi achana na mimi. Achana tu na mimi kabisa. I am not willing and I will never be willing to accept him. Angekuwa mtu wa kukubali, angenikujia hiyo siku. Kama bado unateseka hizo ile siku nilikuwa napitia vitu ninapitia mimi ndo nakumbuka kwa akili yangu ni vitu gani za rape lakini simwambi angekuja that time maybe singekuwa nimefika hapa lakini jua kukuja hata sasa simtaki. Akaniambia it's okay haina shida, let me give you my number and then you will talk to me later. Ukiwa umetulia nikamwambia ni sawa. Akaniambia ukiwa na shida yoyote wewe niambie tu. Nikasema hapo kwa shida nitakuwa nakwambia. So niko sure at least huyu nikiwa na shida ya do, you know, atani help. Nikiwa nataka nikaa nime feel down, atani help bora tu asiniambie stories za Jesus. Na nikarudi home. Nikapata huyu jamaa alishaenda na huyo demu yake. Sasa wenye wamebaki ni manibaz. Wakiniambia, "We, bwanako ni kama alikuja na mtu." "We? Venye kulikuwa? Kwani ulikuwa wapi?" And I'm like, "Eh, mtu? Ah, alikuwa ashaniambia ni kazini yake." Aliniambia watakuja na kazini yake. Ati a. Kwani una sawa hizi nyumba zetu ni za mabati? Ah, tulisikia kila kitu, hiyo si kazini. Unless kama wanafanyanga incest. Hiyo si kuzo. Wakajua nilikuwa kwa hiyo nyumba nikahepa. Hey, maybe kama wananiochingi sasa ndio wanajua yako. Kumbe wao ndio kulikuwa guy. But siku mind. I think hiyo morning sasa jua embarrassment alitafuta hao wengine tukahama. Mm. Tukahama tukakaa hapo sana. Tukahama tukaenda kwa nyumba nyingine sasa at least ya ya bricks, eh? Yeah. Ya mawe sasa ka single room. Eh, progress. Yeah. Nikasema huyu jamani mzuri hata kama ako na to weakness. Yeah. Hata mimi sasa nilichukua na ball, ni mtu mzuri. He's good hearted. Yeah. Tutapush. Huyu mtu ako na progress. Tukaenda kwa nyumba ya mabati. Ah, I mean nyumba ya mawe sasa. Eh, for the first time naishi kwa nyumba yangu ya mawe hata kama ni single na ilikuwa inakaa nje so ungezani tukifungua dirisha ungezani ni duka ingefaa kukua duka. We. Yeah. So tukaishi hapo, remember I'm 8 months pregnant. Akaanza kukua violent all of a sudden, akaanzanga tu kutafuta fault in me ananigonga. Na akazoea kunigonga na mimi unajua akinigonga sitaki kujibizana. Juu nikijibizana naye anifukuze nitaenda wapi? So nime natulia tu na apologize. Pole.
pole, sitarudia kama mtoto na sijakosea. In fact akianza tu kugombana mbo pole. Pole hata siseme hiyo mbona. Nisha apologize. Juu najua inaitafuta ni kofi. You know? So kuna tema alinipiga, sijui nilikuwa nimefanya nini. Ilikuwa tu story ya food. Sijui nilipika food aje. Then he gave me a proper beating. So sasa sana nichapa ananiambia, "Hebu kuleo chakula." Kula mwenyewe. Sijui nilikuwa nimepika aje by the way. So nikashindwa hadi kukula. Alafu anaanza kuniambia, "Unajua hata sasa hivi ukianza kuumwa sijui nitakusaidiaje." Juu sina hata one bob na staki stress. Sasa ananiambia hivyo, mimi am in labor. But sasa naogopa kusema juu nishakatazwa. Nimenyamaza juu nishakatazwa. Staki tena ikuwe drama. But sasa labor pia ikikuja imekuja. Ikaanza kuprogress haraka haraka haraka. Akanotice, akaanza, "Unakaaje, unaumwa?" Nikamwambia, "Yeye naumwa." Akaniambia, "Amka tafuta hospitali." Sasa tunatafuta hospitali, hatuna do, na that time akuku analinda mama. Ni either kwa na cash ama NHIF. Which NHIF sikuwa nayo. Sasa ni do. Na ilikuwa hata ilikuwa pesa mingi by the way. Ilikuwa 3,000. Ilikuwa 3K. But ilikuwa do kubwa. So tukazunguka kile hospitali wanasema, "Hapana, kama mna NHIF itabidi tu mlipe cash. That is kama taza normal. Lakini za NSSF mtajipanga." So tukashindwa. Nikamwambia, "Unakumbuka nilikwambia mtu wangu mkubwa nilizalia home?" Kanaambia, "Eh, kwaambia nipeleke home nitajizalisha." "We, karibu nikulue kofi. Na venye umenizungusha hapa ati nikutafutie hospitali na unajua unaweza jizalisha. Hebu twende ujizalishe, you've just been wasting my time." Nikapologize, kambia, "I'm sorry, sikuwa nakumbuka. But naweza nikajizalisha. But now deep in my heart, I'm telling God hata wewe unajua siwezi jizalisha. Unajua hata hiyo kuzaa venye ilikuwa difficult. In as much as kulikuwa na mama wengi hapo, unakumbuka tu venye ilikuwa hard. Mimi unizalishe tu kama lazima nijizalishe. Mimi siwezi." But nikaenda nikakaa kwa nyumba. Yeye pia hakuenda akakaa. I think pia alikuwa na stress in as much as alikuwa na pretend, alikuwa na stress. Akakaa hapo. Anaanza, "Sasa mtafanya, sasa tutafanya aje? Ukosho utazaa?" Akamwambia, "Mimi nikosho nitazaa." Akatoka kidogo, akaenda kaonja ka kitu akarudi. Mimi nikitoka nje, sijui nilikuwa nimetoka kufanya nini, sikumbuki. Nikitoka nje nikaona hapo kando yangu, hiyo ploti ukumbuke tuko wageni, ndio tumehamia hata tujamaliza wiki, then drama ndio hizo na labor ndio hiyo. So, hapo kando yangu kumbe kulikuwa na clinic, ka clinic kadogo. But nilikuwa nimekadharau juu kalikuwa kanaka tu. Hivi hivi. Nikasimama penye nimefika, it is better nizalie mahali kama hapo kuliko nikae kwa nyumba. So nikaenda nikabegu hiyo mama, nikaongelesha hiyo mama, sikumbega. Nilimwambia tu, "Mimi naona nikaa naumwa na sina hata shilingi. Na mimi ni mgeni, nimehamia hapa juzi. So nisaidie tu, alafu nikipata do nitakusort." Nilikuwa najua it's impossible, like aje sasa. Akaniambia, "Okay, ingia nikupime." Akaniambia, "Mimi nishapima watu, ingia nikupime." Nikakumbuka kuna mtu alishaniambia mama huwa anafanyisha watu abortions. Akili tena nikaanza kuogopa. You know tu mtaani kusangi rumors za ovyo. So akanipima akaniambia, "We, mtoto wako anaweza toka anytime. Sasa acha tuachane tu na story ya do. Acha kwanza uzae vizuri, alafu pesa tutaongea baadaye. So uliamia tu hapa juzi. Kuna place unezaenda?" Nikasema, thanks, ni sawa." Akanizalisha. Na nakumbuka that time juu hiyo stress nimepitia, nilikuwa na try kupush mtoto wangu nashindwa. Like, I think nilikuwa so weak, sikuwa nimekula. Alafu sasa mpaka sasa ni usiku ndio sasa nataka kupush. Sasa sina hata nguvu. Huyu mama akaanza kupanic. Anaanza kusema, "Guys, sasa mimi nimejieka kwa nini?" Na anaongea nikisikia. Sasa mimi nimejieka kwa shida gani? Huyu mchana nikukufa na kufa. Na nasikia. You know? So I'm like, naambia Mungu, tena mimi nikukufa na kufa? Nikasema, mimi sikufi. Nguvu lazima nipate, lazima nisukume huyu mtoto. Na nikamwambia, "God, just give me strength. Nisukume huyu mtoto. Huyu mama ananisaidia. Usimweke kwa shida kwa sababu yangu. Juafai kuzalisha." Then I just pushed my baby out. I don't know how I did that. Avenye nilitoka, huyo mama alirejoice. Akasema, "We, mimi sijaiona God. Huyu ni Mungu." Nikapumzika kidogo, nikamwambia, "Juu mimi naishi tu hapa kwa kona, nibebe tu mtoto nirudi nipumzike kwa nyumba." So nilijifungua saa 5
usiku. So saa nikapumzika saa 5, hiyo saa 5 saa 6, saa 7 akanibebea mtoto. That is after 3 hours akanipeleka kwa nyumba yangu. Nikaweka mtoto kwa bed, akaniambia please make sure you rest. You are weak, make sure you rest. Akasema sawa, I'm resting. Nyumba yangu ilikuwa ina mess kwa sababu nimeshinda the whole day tukitafuta penye nitazalia. Alafu bado hiyo place sikuwa nimejua mtu mwenye anaweza mwambia anisaidie na anything, you know. So hata maji sikuwa nimechota. Sasa nasikia kiu, nasikia njaa, kwa nyumba hakuna kitu. Nikamtime tu. Si amerudi kwa kliniki yake. Akakaa mtu sikamelala. Mimi sisikii uchungu mahali. Na nasikia kiu. Na ni saa 7 uwezi nukia mtu. Na kisima iko wazi. Nikabebana na jerikansi zangu. Nimetoa pesa. Nikabebana na jerikansi zangu 3 hours later. Zote inje. Nikaenda nikanil. Nikachota maji kwa kisima. Nilikuwa nachota kwa kisima. Nikachota maji kwa kisima nikajaza all my jerikans. Sasa kizungu mkuti ilikuwa kuzibeba. Nilikuwa na feel sina nguvu kabisa. But niling'ang'ana na beba moja nakuja nakaa napumzika. Na beba ingine tena nakuja nakaa napumzika. Hadi nikazipeleka kwa nyumba zote. Then nikaoshaosha. Watoto vyombo wangu tulikuwa hapo. Nikapanguza nyumba. Kuna kutungo nilikuwa nimesok. Nikatuosha. Lakini sikuwa nika. Nikazika tu kwa bucket. Then nikakaa sasa. Nikaanza kusikia baridi baridi, sasa nikakaa. Nikarudi nikaangalia mtoto wangu, nikaanza kukumbuka ile time nilizaa yule first born wangu venye my mama alikuwa gami ni treat like eh, ataki nifanye kitu, ataki nishike maji, over socks, oh. But now this one, huu nimejifanyia kila kitu just 3 hours after birth. Nikaanza kusema ama sasa nikukufa na kufa. Sini sasa ndio nitakufa. Ama hii baridi nasikia sasa ndio imeanza. Nikamwambia God, unajua hata uwezi ruhusu nikufe. Alafu mtoto niachie nani na huyu si babake? But sikugonjeka. Luckily sikugonjeka, nikakaa. So nilikuja nikapigia my mom simu the next day, nikapigia Pastor Nancy simu pia nikamwambia. So Pastor Nancy, the next day was on a Sunday. So yeah, after service walikuja Pastor Masi, Pastor Nancy walikuja na mama wengine, at least wakaniletea food and stuff. So my mom yeah alituma my sis on Wednesday kuja kuniona. So sis akakuja amebe, unajua kubeba, amebeba, and I'm like what, hey, yani madhe amenifanyia hii shopping yote. So my sis is like, mom, amesema nikwambie, si yeye amefanya. Kamuza ni nani? Tini dad. Kamuza dad? Dad aje. Ati dad alikuwa amejua kuna ball all along. In fact, alijua hata before mama jue. Where? But akuwai uliza. Hata venye ulidisappear, alijua umetoroka. Where? But akuwai uliza. I cried. Like, I felt for my dad. Nikasema, oh my God, hii ni nini nimefanyia babangu. Eh, na nikuwa hata nisham block. But nika feel at least I'm still wanted. Nikasema sasa saa hii ndio saa ya kuendea family planning. Now that I know this body of mine very well. Sitaki mchezo. Na huu jamaa ashanionyesha venye ananichapa. Siwezi mzalia mtoto. So nika tulia tulia, mtoi wangu akagrow, kakafikisha 3 months. Njaa tena ikaanza kunitandika kama kawa. Kwa hii marriage pia njaa ikanitandika mpaka nikatoka nikasema mimi wacha nitafute tu job nifanye. So nikatafuta job tena nikapata. Hizi tu vibarua tena nikaanza kufanya. But sasa job ilikuwa mbali na hiyo place, uko kifaa ufike huko lazima ukwe na 50 bob. Na mimi sikuwa na do. Na lazima niende job. So nilikuwa narauka mapema na kimbia na mguu mpaka job. Mtoi wangu nilikuwa nimepata madhamu mwingine alikuwa anamwangalia alafu namlipa 50 bob kwa siku. So nilikuwa nakimbia nifike job mapema ndio nisifutwe. Na ukumbuke sasa nimekimbia sometimes sijakula anything asubuhi, usiku mtoto amenyonya the whole night. Asubuhi ndio nimekimbia na njaa, yule kidogo iko nataka huyo mama akule, alafu pia nataka nimwachie ya maziwa.
you know, so ilikuwa hard. So kuna time nilifika hiyo mapema, then nika collapse. Kukolapse hiyo muinde akakuja akanifukuza, akaniambia hataki watu weak kwa kazi yake, atafungwa na serikali ya Kenya. Nikambeg, nikambia sita faint tena, anialau tu niendelee na job. Nivyo nisikuwa nimekula asubuhi. Aki alikataa na akanifaya. Akanilipatizo siku nilikuwa nimefanya. Ndio nikarudi home tena kuhustle. Nikasema, ah, wacha niingie salon, nijifundishe kushuka. Nieleza watu, hata kama sijui nijifundishe tu alafu nipate hata kama ni 50 bob ama hata kama ni 30 bob, zuma commissions itani help. Nikaingia hapo tu next, kulikuwa na salon. Nikaongea na huyo dem akakubali. So mimi nilikuwa tu nakopiki kitu anafanya mpaka nikalan. So at least nilikuwa naenda na mtoi wangu hapo na land vitu narudi naye. So unani expense ya kutafuta mtu wa kumwangalia siku anayo. So kukula saa zingine nijikaushe, nikisikia dizziness na mtu hawezi notice. Ama nikipika saba napika food enough inaweza kula mpaka lunch kaa iko mob. So nikaanza kusurvive hivyo. Huyu boy naye nilikuwa namuonanga tu akipita na ule demu wakienda kwa hao. But najifanyisha sijawaona. So hata nikiambiwa, "Hey, bwanako amepita na msichana," nilikuwa like wameniambia na nimewaona. Sikuwa nataka drama. So ikaendelea hivyo, huyu boy akaendelea kunipiga tu hivyo hivyo. Na nakumbuka kuna time after tu nimejifungua alinipiga. We mpaka niko nani kama mnomo. Baadaye niliona ni kama siko. Na hiyo ilikuwa ya kwanza. I thought hata hii nipige hivyo tena, but he did it again and again and again and again. So I think after shame, sijui alikuja akakosana na huyo girlfriend yake, tukahama tena. Tukaenda kwa bed sitter. Sema progress. Upgrading. Hey, upgrading. Sasa mimi nishasahau tena ubaya wake. Naanza sasa kuona progress. Huyu msee akona future. Vision yake ni kali. Nikasema, "Ah, tutavumiliana." So tukaenda hiyo bed sitter, mimi nikaanza tena kuhustle, nikahustle, nikapatanga job nyingine huko kwa bank ya kupanguza hizi ported plans, then nalipwa 3K kwa mwezi. Nikafanya kidogo kidogo, huyo branch manager akaanza kuniambia ati anaona nikaa naweza fanya kazi bank. Niko na ananichocha. Alikuwa dem si boy. alikuwa anaitwa Jane. Akanambia, "Pana nasi, I feel you can work in the bank." Nikamwambia, "Mi months kwanza kusema ukweli nilitoka na jembe. Fork." Sasa hapo kwa hesabu. Noma. Akanambia, "Mi sijakuuliza grades zako ni ngapi. Ndio je God anaweza akakuweka anywhere. You know, God angaliangi qualifications za mtu." So, mimi, I don't know what happened, but nilijipata nafanya kazi bank. I got a job in the bank. Nilikuwa nauza accounts na credit cards na loans those days, and I was doing very well, by the way. So pesa ikaanza kukuja. Unajua ni kazi ya sales, na sales ni kuuza. Ukiuza, the more you sell, the more you make money. The if you don't sell, no money. So nikaanza kuuza tu pesa, na hato tukaanza kukuja, tukakuja nikahama. Mimi ndo nikahamisha watu round hii, sikuhamishwa. Mimi ndo niliwaambia tunahama na tunaenda kwa nyumba yenye mimi nimechagua. Ala. 2-bedroom. Kubwa vizuri. Na nikamwambia, "Si unajua watoto wangu wana exist." Na waendea. Nikawaendea. Sasa tunaishi one big family. See, I'm the one paying bills. Ala. He? Wacha sasa huyu jamaa aanze kuniambia, alianza kukataa kufanya kazi, sasa hustle. Ananiambia, "Awile, usi nilikupata kama una job, si mimi nilikuwa na hustle." Nilicomplain. "It is your time. Do the same." Misi kumind juu job niko nayo. So nilikuwa nafanya shopping kwa nyumba, nalipa house girl, napeleka watoto wangu shule. Like I do literally everything na inisumbui. Kwa sababu naona naeza. Na pia naona I'm trying to kurudisha mkono venye alini help. That time when I was in need. So sikuwa na feel any pinch. But pinch ilianza kukuja. Ile wakati sasa alianza kuleta maboys kwa hao. Ile shopping nimefanya ini last 1 month wanaimaliza. Within a night. Kama ni juisi ya watoto ya kubeba shule, itaisha hiyo usiku. Popcorns zitakulwa hiyo usiku na biscuits. Hiyo usiku, hiyo, that night. Maziwa, watakunywa juisi na watapika chai. Na bado kuna tei hapo. Sasa sija hiyo na walevi wanakunywa chai na so, na nini, na pombe. But hawa walikuwa wanakunywa. Na wata make sure they've wasted everything. Ile enye sasa itani drain. Sasa nikaanza kupata, alafu nikimuuliza ananigonga. Sasa nikaanza kupatwa na
I think nikaanza kupata na mental breakdown. Nikaanza kukua na stress. Sasa job siwezi perform. Kazi ya sales ndio ndio zifanya kama uja settle mind. Mm. So performance ikaanza kushuka. Kuna time nilitoka job kaa niko mgonjwa nikaenda kulala. Nikaambia my kids, babenyu akikuja nikisikia kigonga gate mfungulie. Huenda sitasikia juu nimemeza dawa zingine ni mambo ziko very strong nataka kulala. But the guy came late, kaa watoto washalala, hakuna mtu alisikia kigonga gate. Kidogo kidogo nikashtukia jamaa kwa bedroom. Na kuna time alikuwa amenitandikanga before nikaambia God, I made a prayer nikaambia God, huyu jamaa akiwa inichapa tena na hii dress nimevaa. Wache kwetu sign unitaki naye. Nionyeshe tu na hiyo sign. So that was the sign I asked God. So this night nimekuja nimelala ameingia bedroom ni sijamsikia akani grab nikawa nimelala na tumbo. And I was with my son. My baby that time. Kalikuwa kame grow, I think alikuwa na 1 year or something. Ya kalikuwa na 1 year. Akakashika sijui aje. Akaanza kuniambia, yani wewe unafadhalisha kulala na mtoto wako wa kitanda na usinifungulie gate. Akakashika sijui aje akaenda akakarusha bedroom ya huko. And I'm like, eh, okay, unajua sasa naongea hata sijainuka, bado nimelala juu na feel niko weak. Anambia ki unainuaje mtoto utamuumiza. Nikijaribu kutetea hivyo akani grab from behind. Akaingisha alikuwa amefuga akakakucha. Akaingisha through my pants na huko nyuma. Kapita direct huko chini ikanirarua like I felt like literally nikiraruka. Akanisimamisha then akaanza kunipatia mablows. So me I'm already weak hata hiyo nguvu ya kushout sina. So watoto wangu wanasikia commotions from the other side no akatoka. So nakumbuka my daughter akaenda kitchen alikuwa almost 7 years akakuja na kisu kama amenirushia. Hatimaye mkate hizo mikono ache kushinda mikupiga. Unajua alikuwa amezoea kumuona akinipiga kila siku. So they are like, mkate tu hizo mikono ndo asipate mkono kukupiga nayo. And I'm like, mtu kana ananipiga hivi. Na hawa watoto si wake. Na hii ni kisu. What can he do? Nikachukua hiyo nini, kisu na mguu nikairusha huko chini ya bed. Then this guy akakimbia kitchen, akafungulia gas. Akasema leo lazima niwalipue. After all mimi sina mtoto hapa. Si nikataka kunizalia wewe. Sina mtoto. Sasa leo mkikufa mkufe peke yenu. Nikakumbuka last time nikifanya shopping nilibuy matchbox kubwa hivi. Nilibuy matchbox kubwa. So I'm thinking huyu jamaa akipata hiyo matchbox na hii gas zenye ina leak, we are dead. So watoto wangu walisikia gas ikilika wakaanza kushout. Plus the house girl wakaanza kushout. So hiyo kushout, mimi na try pia kushout but I'm still not able to. Majirani wakasikia harufu wakapanda juu na caretaker. Wakakuja juu wakafunguanisha mlango, wakakimbia kitchen wakazima and then they took the guy wakamrusha nje. Tazilame ameenda nje ndo mimi nikajiangalia niko na wewe ile dress niliambianga God ile time ndo nimevaa. Nikamwambia God, yani unamaanisha huyu jamaa si wangu? That is what you're saying. So, give me one final sign. I'm still asking for signs, surely. Nikamwambia, give me one final sign. Huyu jamaa akienda na kuja niombe msamaha. Aende arudi tu, afikirie na kuja niombe msamaha, nitamsamea. Lakini kama hata niomba msamaha, kama roho yake ni ngumu hawezi niomba msamaha, mruhusu akuja achukue Kenya atachukua aende. Hata akinichukulia vitu zangu, hata akiniachia nyumba empty, hata afanye nini, bora aende aniache. Sita complain. That is the prayer I made. So the next day was a crucial day. Nilikuwa supposed kurudi job. Nilikuwa na very crucial meeting sababu ya performance yangu. Sikuwa nimeanza kupata job. In fact, I was even in arrears as a rent. Jua hizo vitu zilikuwa zina happen. So sina pesa kwa mfuko. Niko msick, nimepigwa. Mi ndio naenda job. Nikafika job na maalama. My boss is like, hey, what happened to you? Kambia mi nilianguka kwa stairs. Akaniambia, weh. Hizo stairs zimekuwa na makucha. Juu zimekugwara. Kabidi nimemwambia what happened. So nikienda kusimama, damu ikamwagika. And she's like, yani Nancy umefika hapo. Stress mpaka, you don't know when to put on a pad. Nikamwambia pad, ndo nikamexplainia what happened. Akaniuliza umeona gaina? Kambia mita sinadu ya kuenda kuona gaina. Then akanipeleka.
So nikaanza kuambiwa sijui police, hii ni police case, enda report, this guy has to be arrested, this is GBV, and I'm like, mimi makesi staki. Mimi najua venye niliongea na Mungu, nikipata imefanyika hivyo venye tulisema ni sawa, nitajitoa. Ha, nikarudi job, wakaniambia Nancy, my boss akaniambia, Nancy, si unajua hii bank si yangu, si unajua I'm also an employee and we want results. Sasa wewe tumekupatia, tumekuweka on probation na bado hujafanya anything. Sasa here is your termination letter. That was fired. So I'm being fired without a single shilling. Narudi home, napata this guy came and with a lorry, akaambia landlord, aliambia caretaker tunahama. Caretaker of course yakakubali, jua alijua after the incident maybe shame or something. So akamruhusu. Akabeba vitu. Akamwambia hiyo room nyingine imefungwa, ya watoto imefungwa, but mama yao atakuja kutoa vitu. Kumbe this guy was taking our things. Akanibebea nyumba, sema kufieka. Nikafiekewa nyumba, venye alikuwa anasema bibi yake alimfiekea. Hivyo ndio nilifiekewa. Nilifiekewa nyumba. The only thing that survived ni zile vitu zilikuwa bedroom ya watoto. So imagine nimekuja, nimefutwa job, nakuja nakutana na vacant. Alafu hata sijapumzika sana, landlord ashapigiwa simu, amekuja ananiambia, ameni tu haraka. Mwezi taka kunilipulia ploti. Do you know how much I spent to build this house? Mnataka kulipua kwa sababu ya kugombana? Malizeni tu vitu zenyu muende. Sasa sijui naenda wapi. Na sitaki kurudi kwa my dad. My dad alikuwa tu anaishi karibu na mimi. Just near, ni walking distance. But sitaki kurudi nikifikiria zile vitu nimempitishia. So my kids wametoka shule, wanapata empty house, wanauza, mom, kwani vitu ziko wapi? Namwambia tu dada ametoka nazo, lakini tutamjoin. I don't want them to know like what is happening. But yule mkubwa, I have an adopted daughter. Nitakuja kuongea story yake baadaye siku nyingine, si leo. So yeye ndo alikuwa anashikanisha watu za hapo, ni sababu yeye ndo alikuwa at least mkubwa kwa wote. So nikaambia watoto wangu, we are going away, na tujui tunaenda wapi, twende tutafute nyumba nyingine. So tulianza kutembea usiku saa moja tukitafuta place penye tutalala. Tukazunguka. Niliambia caretaker, I'll come for the things tomorrow morning, and he allowed tu mpaka the next day. So tukazunguka mpaka saa tano, watoto hawajakula. Hata tujui kama tutakula, hatujui tutalala. Tukazunguka tukapata hizi nyumba zilikuwa zishajengwa but ni vacant. Nyumba tu mpya, building tu mpya but ni vacant. Nikaona kuna mtu kwa gate. Nikamwapproach, nikamwambia, mimi na watoto wangu tunaomba tu tupatie one room hapa tulale. Juu hata tujui tunaenda wapi. Na hizi ziko vacant, asubuhi tutakuwa tumetoka. Akaniangalia akaniambia, mnalala kwa floor? Hizi nyumba si mnaona ni vacant, ndio tumeweka tu hii signpost hapa juzi. Watu waingie na kuna mtu ameingia bado. Lange tu tuatandike chini walale. Akaniambia ni sawa. Akatupeleka, ilikuwa fifth floor. Kwa nyumba ya kona. Akatuambia, sasa hapa ndio mnaweza jificha. But morning itabidi mtoke. Hizi nyumba ni za wenyewe. Nikamwambia it's okay. Akaniuliza, mmekula? Nikamwambia hapana, hatujakula. Akaenda kwake akakuja na food kidogo. Tukapea watu hii, si wengine, tukavumilia. Mimi na huyo my daughter tukavumilia. Wadogo akakula. So akaniita akaniuliza, na sasa hata wewe nikikwambia utoke kesho unaenda wapi? Nikamwambia Mungu atajua tu penye tutaenda. Akaniuliza, na ukikaa hapa unaona nikao unaweza afford rent? Nikamuuliza, rent ni how much? Akaniambia rent ni 7,000. Kaimagine na nilikuwa nalipa rent 16K. Hii itanishinda kweli? Nita hustle. Nikamwambia yeye nita afford. Akasema ni sawa. In those days hiyo nyumba ilikuwa one bedroom na ilikuwa kubwa na ni 7,000. So tukakaa na watu. Kwanza hiyo usiku niliambia tu mkubwa, twende tubebe mattress huko. Tulete juu sasa tushapatiwa. Twende tubebe tu mattress yetu tulete. Hizo zingine tutabeba moni. And my kids were excited. It's a new house. Anasema, "Oh, mama, tumehamia nyumba mpya." Naambia viti tutanunua zingine, sawa, msijali. So them they are like, everything is happening for our good. Wako sawa. So hivyo ndo nikaanza life.
But life ilikuja ikakuwa hard, eventually nikapeleka watoto home. Nikawarudisha tu kwa my dad. Na niliwambia, whatever you see me do, uko kwa dad pia nyi mfanyi. Mm. So tulienda, watoto wangu wakaniona nimenil before my dad. Wakani join wote, tukanil. Wote. Na nikamwambia my dad, tumerudi tena. This time sina mimba, nimepima, niko sawa. Nataka tu niangalilie Hawa, hivi ndio ilinifanyikia, lakini naomba tu niangalilie Hawa nijipange sasa vizuri. My dad akasema, it's okay. Me, I forgive you. You're my daughter. Mkikuacha unaenda wapi? Waache hapa, lakini nitawapeleka ushago kwa your mom, juu mimi siwezi kaa nao peke yangu. Kamwambia it's okay. So my mom akapelekea watoto wakakaa huko. Mimi nikarudi Nairobi sasa, nikadecide sasa ni mimi na huyo Yesu nilikuwa nakataa. Karudi kwa pasi, kamwambia sasa nataka Yesu. Akaniombea salvation. Na vile aliniombea salvation, nikahama hiyo place tulikuwa. Na by the way, nilikaa kwa hiyo nyumba for 1 year bila kulipa rent. Hiyo nyumba ilikuwa inalidiwa na agents. Nisama nyumba yangu ilikuwa kwa kona. So agents by the way sijua wanakuanga na nini. Hao watu wanakuanga wakali. Eh? Hao watu wanakuanga wakali. It's like they carry a spirit ya bitterness. I'm sorry. I'm see what. Wenye walikuwa huko kwetu walikuwa hivyo. We. Hao watu walikuwa wakali. So wakikuja watu yangu ilikuanga tu. Juu najua venye ana harass, sio ndo atani harass na mimi sina pesa. Na imagine month 1, month 2, 3, 4, 5, 6. Alafu wakuja wanoku mlango yako wanaweza wakakufanyia nini. Hata hapo mnaongea kweli. Utarushi wanga tu through the balcony. Shoo, endanga. Hey, on a lighter note. Sasa, mi siji nini likuwa ina happen. But ama agents walikuwa wakikuja mlango yangu aiguzi. Wanapita wanaenda, wanaiacha wanaenda kwa ili ya hiyo side ingine. For one whole year, nile kitu ilifanya ni hame hapo, the owner alisema nyumba yake iko na crack anataka ku renovate. So sisi wote tukaambiwa vacate bila kulipa. Bila kulipa. Isn't that God? Surely. Huyo si Mungu. That is God. Sivyo ndo nilikaa hapo bila kulipa. And that is why hata hiyo ndo kitu ilinipush sana kutaka kujua God. Like niliona who else can do this kama si Mungu. Like hizi vitu zote nimepitia kama si Mungu kukuwa na mimi, yani singe stand. So nikaokoka. Hivyo ndo jani yangu na Christ ikaanza, nikajipata niko na passion na soul winning. Pia mimi nataka watu waokoke. Kwanza mtu akiniambia mimi sitaki, sasa hiyo najionanga nikiambia yule pasi mimi sitaki yo Yesu. So nikajipata niko na hiyo passion sana ya kufanya soul winning. Nikaenda nikajipeleka Bible school. Nikaona itoshi, nikasema acha tu nifanye theology sasa vizuri. So nikafanya theology. Na nikakuwa evangelist Nancy Kolomani. By the grace of God, eh? Sasa nikimaliza nikakuja sasa nikaanza kudesire sasa marriage sasa. Nikasema no, I'm a woman, I'm still young. Ndio nimechapa ni venye sizeekangi. Mwili imekataa kukuja but niko hiyo operation jenga mwili. Next time you see me utashangaa. So nikaanza kudesire marriage na nikaanza kuambia God, mimi pia nataka nikuwe na marriage yangu, nipate watoto wenye na expect. You see, my pregnancies have been coming too, like sijapanga. Nataka pia mimi nipate hiyo joy ya motherhood. Sijai enjoy pregnancy. Nataka nipate joy ya motherhood in marriage, the right way. Na nikaambia God the kind of a man I wanted. Na nikapata that kind of a person. So, tukawana. 2 years down the line, mtoto wakuji, na ndio nataka sana sasa. Juu sasa nisha settle, like my mind is settled. And with my husband, nilimwambia everything about me. Mm-hmm. Kuna hiyo story yangu imechapa. Yeah. Take 2 time nikamchapia yote. Mpaka hiyo ya. In fact, yeye ndio mtu wa kwanza kabisa niliwahi ambia story ya sexual abuse. Sikuwahi sema, hata my parents hawakujua. Yeye ndio wa kwanza niliambia. So nilimwambia everything, na nikamwambia that is me now, that is my package, hivyo ndio niko. Kama utani accept kwa venye niko ni sawa. Kama unaona ni ngumu pia I understand.